Toko manjoko puna aba north mugirango niko bono ba muganirie homurai buense Dr. William Ruto koinyora abantu korwase e county eyo korengana na Geoffrey o nyakweba oyore gukwana ase chinse mochi wodi ya Kerenyo chinga kichokora chikambi ni gabu lyo muraibwense Dr. William Ruto ko bayinyora abanyamira asoko baye birogo asama bagali atigalete korengana nere abanyamira ni go bakirito muraibwense chikora chinyinge asoba chali bu mwaka bwichiri wibere na mirongo ibere na ibere na igo ni gaga niri umunyamira ayinyorube ikiranu ase eserekali na ujio wa rais pia katika kaunti ya Nyamira, kuna barabara zile ambazo tumekuwa tukiomba His Excellency the President kupitia viongozi wetu ambao wamechaguliwa kama Mheshimiwa Nyamoko, Mheshimiwa Steve Mogaka kutoka West na wale waheshimiwa wengine hata gavana wetu Amos. Wamekuwa wakipigia kipaumbele miundo misingi katika kaunti yetu ya Nyamira. Sasa rais atakapokuja itakuwa ni wakati mwafaka wa kuomba yale mazuri mema yale ambayo rais amekuwa kipeana kule kwingine nasi tupate. Na kando na hapo pia tunashukuru His Excellency the President in his wisdom kwa kumchagua wakili Migosi Ogamba kuwa waziri wa education. Tunamshukuru sana rais. Lakini vile vile sisi kama wakazi wa Nyamira, kaunti ya Nyamira, sasa tuko na viongozi wetu, nina uhakika kwamba siku ya Jumatatu mtamuomba His Excellency the President at least hata PS, kiti cha PS, cheo ya PS ikipatikana katika kaunti ya Nyamira, sisi tutashukuru sana, manake Kisii na Nyamira kaunti sisi ni watu wa moja. Wale wakipewa hii na sisi tukipewa hii tunashukuru na tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja. I'm going to go to the house.